Serikali ya Tanzania kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa imesema kwamba inaendelea kutathmini makala ya kituo cha televisheni cha Marekani CNN ambacho kilichapisha ripoti ya kuthibitisha kwamba polisi wa nchi hiyo walihusika na mauaji ya mamia ya waandamanaji wakati wa vurugu za uchaguzi wa Oktoba 29. Aidha, Gerson amevionya vyombo vya habari vya kimataifa kuripoti kile ambacho amedai kwamba ni habari za upande mmoja. Kama ambavyo chombo hiki kimefanya katika ripoti zake mbalimbali, kimeendelea kufanya makosa ya kiweledi na kiuadilifu katika uandishi wa habari kwa kutangaza na kuchapisha maudhui ambayo yanaegemea upande mmoja. Sio kweli kwamba CNN ilishindwa kupata upande wa serikali. Inashangaza kuona chombo cha habari cha kimataifa kama CNN kufanya makosa makubwa ya kimaadili kama haya ambayo yamefanywa. Msikilizaji, katika hatua nyingine ni kwamba Msigwa amezungumzia taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uwezekano wa kufanyika kwa maandamano mengine wakati wa sherehe za uhuru Disemba 9. Kwanza ni kuwasihi vijana tusijihusishe na vitendo vyovyote vyenye kuleta vurugu, vyenye kuvunja amani ya nchi yetu. Kwa upande wa serikali, kama ilivyo majukumu yetu, ni kuhakikisha nchi iko salama. Kwa tumejipanga kuhakikisha siku hiyo kama ilivyo siku zingine, usalama wa raia na mali zao unaimarishwa. Kauli ya serikali ya Tanzania imetolewa wakati huu ikiwa kwenye shinikizo kutaja idadi ya watu ambao waliuawa pamoja pia na kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuua raia, wakati huu pia ikiwa imeunda tume ya uchunguzi ambayo imekosolewa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anayehudhuria kongamano la G20 nchini Afrika Kusini kwa mara nyingine amesisitiza haja ya kufunguliwa kwa haraka kwa uwanja wa ndege wa Goma ulioko Kivu Kaskazini, haswa kwa ndege za misaada ya kibinadamu. Msikilizaji, baada ya majuma kadhaa ya uvumi kuhusiana na hatima ya baadhi ya maafisa wa juu kwenye jeshi la DRC la FARDC kuripotiwa kukamatwa, hatimaye uongozi wa jeshi umethibitisha kwamba wanazuiliwa kwenye nyumba zao chini ya uangalizi maalum, bila hata hivyo kuweka wazi tuhuma ambazo zinawakabili. Madai yaliyotolewa awali na watu wa karibu na serikali ya Kinshasa ni kwamba wanajeshi hao wanahusishwa na njama za mapinduzi pamoja pia na kushirikiana na waasi wa AFC M23. Meja Jenerali Sylvain Ekenge ni msemaji wa jeshi la Kongo. Maafisa kadhaa wa FARDC kwa sasa wanazuiliwa kwa tuhuma za vitendo hatari vinavyohusiana na usalama wa taifa. Muda wao wa kuzuiliwa kwa mujibu wa sheria umeongezwa kwa ombi la ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ambayo inafanya uchunguzi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kwamba wamepewa makazi na wako katika hali zinazokubalika. Msikilizaji, kwa mara ya kwanza wanajeshi hao waliruhusiwa kuonana na watetezi wa haki za binadamu ambao wameripoti kwamba afya zao ziko sawa na kwamba hakuna dalili za mateso. Na mtusalie hapo DRC ambapo msemaji wa jeshi la FARDC Sylvain Ekenge amewashtumu waasi wa AFC M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini hivi karibuni huko Doha na Washington kwa kushambulia maeneo ya jeshi na kuwataka wapatanishi wa Marekani na Qatar kuingilia kati. Na katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Misri siku ya Jumamosi alitoa wito wa kuanzishwa kwa mchakato mpana wa kisiasa ambao unahifadhi umoja, mamlaka na utulivu wa Sudan katika juhudi za kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na zaidi ya wanafunzi 300 na wafanyikazi wengine, msikilizaji, wanaaminika kutekwa nyara kutoka shule moja ya Kikatoliki nchini Nigeria wiki ambayo imekamilika. Makala Mazingira Leo Dunia Yako Kesho ni kila siku Jumatatu saa 1:40 asubuhi na saa 12:20 jioni saa za Afrika Mashariki. RFI.
Karibu tena msikilizaji, kumbuka matangazo haya unaweza kuyasikiliza mbashara mitandaoni Facebook na YouTube RFI Kiswahili. Wapiga kura nchini Guinea Bissau wameshiriki zoezi la uchaguzi kumchagua rais mpya, wakitarajia kukomesha miongo kadhaa ya mapinduzi manne na migogoro mingi ya kisiasa tangu lipate uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1974. Takriban wapiga kura 860,000 wanachagua miongoni mwa wagombea 12, huku wito wa huduma bora za afya, elimu, kazi na mapambano dhidi ya umaskini na biashara ya dawa za kulevya vikiwa ajenda kuu. Rais aliyeko madarakani Umaro Sissoco Embalo anatarajiwa kushinda na anaweza kuwa kiongozi wa kwanza kutumikia miula miwili mfululizo tangu mwaka 1994. Hata hivyo, uchaguzi wa mwaka huu umekosolewa kwa kukosa upinzani wa kweli baada ya chama kikuu cha upinzani cha PAIGC kwa mara ya kwanza katika historia yake kikiondolewa kwenye kinyang'anyiro. Victor Moturi, Umoja wa Falme za Kiarabu ulisema siku ya Jumamosi kwamba utawekeza dola bilioni 1 kupanua miundombinu ya akili mnemba ama AI na huduma zinazowezeshwa na teknolojia hiyo kote barani Afrika kwa lengo la kusaidia nchi kufikia vipaumbele vya maendeleo ya kitaifa. Karibu mataifa 200 yamekubaliana kimsingi kuhusu rasimu ya mkataba wa hali ya hewa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa ambao ulimalizika hapo jana kwenye eneo la Amazon nchini Brazil. Kufahamu zaidi, hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Makundi. Mkataba huu ulikubaliwa baada ya wiki 2 za mazungumzo yaliyozigawa nchi, licha ya hata hivyo kushindwa kuja na mkakati wa pamoja kuhusu utaratibu utakaotumika kwa nchi zinazozalisha mafuta ya visukuku kuachana na nishati hiyo. Rais wa Brazil Lula da Silva alisifu makubaliano hayo kama uthibitisho kwamba umoja wa kidunia unawezekana. China na India nazo zilisifu matokeo hayo kama maendeleo yenye maana, huku mataifa madogo ya visiwa yakiutaja mkataba huu kama haukuwa kamili lakini ni muhimu. Mkutano wa mwaka huu hata hivyo umefanyika bila ya uwepo wa taifa la Marekani, mchafuzi mkubwa wa hali ya hewa kutokana na kile Rais Donald Trump alikitaja mkutano wa kilaghai, akipingana na sayansi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro, ambaye amekuwa akihudumia kifungo cha nyumbani, amekamatwa na polisi baada ya kudaiwa kujaribu kufungua kifuko cha mguu wake kutumia chuma ili kutoroka na kukwepa kifungo cha jela, kwa mujibu wa nyaraka za mahakama. Maafisa kutoka Marekani, Ukraine na washirika wake kutoka Ulaya wamekusanyika nchini Uswizi leo kwa ajili ya mazungumzo kuhusu mpango wa amani wa Marekani na Urusi ambao umependekezwa kwa Kiev wiki iliyopita, lakini wakosoaji wake wanasema una masharti ambayo yanajumuisha Karibu mataifa 200 yamekubaliana kimsingi kuhusu rasimu ya mkataba wa hali ya hewa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa ambao ulimalizika hapo jana kwenye eneo la Amazon nchini Brazil. Kufahamu zaidi, hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Makundi. Mkataba huu ulikubaliwa baada ya wiki 2 za mazungumzo yaliyozigawa nchi, licha ya hata hivyo kushindwa kuja na mkakati wa pamoja kuhusu utaratibu utakaotumika kwa nchi zinazozalisha mafuta ya visukuku kuachana na nishati hiyo. Rais wa Brazil Lula da Silva alisifu makubaliano hayo kama uthibitisho kwamba umoja wa kidunia unawezekana. China na India nazo zilisifu matokeo hayo kama maendeleo yenye maana, huku mataifa madogo ya visiwa yakiutaja mkataba huu kama haukuwa kamili lakini ni muhimu. Mkutano wa mwaka huu hata hivyo umefanyika bila ya uwepo wa taifa la Marekani, mchafuzi mkubwa wa hali ya hewa kutokana na kile Rais Donald Trump alikitaja mkutano wa kilaghai, akipingana na sayansi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro, ambaye amekuwa akihudumia kifungo cha nyumbani, amekamatwa na polisi baada ya kudaiwa kujaribu kufungua kifuko cha mguu wake kutumia chuma ili kutoroka na kukwepa kifungo cha jela, kwa mujibu wa nyaraka za mahakama. Maafisa kutoka Marekani, Ukraine na washirika wake kutoka Ulaya wamekusanyika nchini Uswizi leo kwa ajili ya mazungumzo kuhusu mpango wa amani wa Marekani na Urusi ambao umependekezwa kwa Kiev wiki iliyopita, lakini wakosoaji wake wanasema una masharti ambayo